Bongo Records. Bongo Records. Maisha Boarding. Ulimwengu ndio mama. Maisha boarding noma, jemon mesoma, nando lipo lipata neno limwengu ndo mama. Primary school pass, sikuwa na nyota njema, ikabidi nkasome boarding, kuziepuka lawama. Mina vona maisha boarding yana rana noma, ila wanafunzi wengine kwao haya kwa salama. Kama wewe form one shida kibao tapata, kuna kuibiwa, kuna adhabu, maisha kama vita. Siku za mwanzoni ni siku za kufanya tathmini, niliogopa sana mambo kupiga simu chooni. Viongozi wenye wazamu, hawana kiri timamu, bakona mtindo mmoja mpaka flani atoke damu. Hapo binamu sudoma, kazi zao nifanya, ili nsio kivonu wa sakafu na mbio zafanya. Moni, Johnny Roko, mini denti ya ongeshi, shule za boarding bwana, mizengo ya ishi. Ukiongea kiswahili adhabu, swahili speaker, kweli huu mbwana, hisi ni lugha taifa. Mbona inakuwa adhabu, mimi sikusoma English media, shule ya msingi swahilini, huko ni swahili media. Tunanyanyasika. Uji, uji bila sukari ni mchemsha sembe na maji. Shule na kantini kuna chai bila kushanga. Itakubidi umeki ule fresh ili usifenja. Kwani mchana ni soo, kote kabichi na ugali. Wali mpaka siku wa sherehe na sukio ni atali. Wali mufibo mkononi kisa wali na nyama. Hapo ndipo tawono bora wa baba na mama. Teacher class, ana teach some, nje watu ana pap some. Mtoto wa mama bolo some day bongo Dar es Salaam. Iramba kuna tuition, iramba kuna fashion. Kama unakwenda town, hadi utege gari ya mission. Temu inapuanza watu wako safi kama bosi. Sababu wakuna pombe hapo ni pamba misosi. Bada mezi miwiri watu wamechoka ele mbaya. Wakianza kula ugari hali mezidi kwa mbaya. Wengine wana majiko mpaka pila wanapika. Ila teacher kishtuka basi na shule itakwisha. Waliogopa mambo shauri tanga simna kumbuka. Waliogopa tosfanye jipu likaja tumbuka. Tunanyanyasika. Kwa makosa tofauti, huyu la bangi huyu siku alifumwa na binti. Yani usiku mchana kasheshe, inahitaji uwe fiti. Ili sifukuze shule, ukifukuzwa itakuwa vipi? Kama una dem subiri hadi shule kifungwa. Same ni town tu, Dar es Salaam anafugwa. Wanojifanya gonjo mida ya prepo anapona. Ili mnado zunguke wee kusaka wasichana. Baada ya prepo bonili story kila kitanda. Wengine utasikia ho, Carolina na mimba. Na shule na pachungu kwenye zamza kwenda shamba. Wajanja ya kwenda wengi waliokwenda na shamba. Watu wa hoge mpaka wiki labda iwe weekendi. Baridi kama ulusi, maji bafuni ya pandi. Watu mande kila usiku, maisha ya gwene ya fai. Hata we dada mkuu, wakimotea katai. Wengine anakwenda umiseta kumpila wachezi. Na vingine vingi, mtu yote kumaliza wezi. Domana boarding zenye rimu ni za seminari. Shule kama Irambo mwanao ni lazima tafeli. Tunanyanyasika. Maisha boarding bwana, bora mnasoma day. Maisha boarding sio mchezo, utafikiri kambi ya mafunzo.